Asante, haya. Asante sana, asante. Asante ni sana, asante. Wanaamu, salamu alaikum. Ndugu wa Kristo, Bwana sifiwe. Sasa mimi nitakuwa ni mfupi wa maneno. Naomba masikio yenu, kwa sababu nisipoyazungumza nikakaa kimya kimya, kimya changu kitakuwa ni chenye kupiga kelele cha usaliti. Nikikaa kimya na nisiyazungumze, kesho hamna atakayewazungumzia watoto wangu na wajukuu wangu. Nikikaa kimya nitakuwa nawafunza hawa watoto ambao kwamba ni wachanga, ya kuwa ni sawa ukiona mwenzako mambo yanaenda sivyo, nyamaza kimya elimradi yako yanaenda na sivyo nilivyofundishwa na babangu aliyenizaa Sharif Nasiri. Sivyo ninavyofundishwa na babangu aliyenilea kisiasa Raila Amolo Odinga. Sivyo nilivyofundishwa na dini yangu mimi kama Uislamu. Hamna anayenyamaza kimya ikiwa kuna dhulma yoyote inayotendeka. Wanalamu nisikizeni kwa makini, muelewe faida na ni kwa nini sisi tunawaambia na tunawasisitiza ya kwa chama chetu ni ODM. Chama kinaenda na manifesto, chama kinaenda na mwelekeo. Chama sio masala ya kuweza kuvuka na kusema ya kwa tunavuka kutoka kutopigiwa kura mpaka tupigiwe kura tuwe katika vyeo tofauti tofauti. Yasikitisha ya kwa baadhi ya watu walisahau manifesto ambao kwamba walipigiwa kura nayo. Watu walipigiwa kura manifesto ya kwa lazima tutakuwa ni wenye kujali mlala hoi. Angalieni thamani ya chama cha ODM. Wacha kujali mlala hoi ambao kwamba alioko Kenya, aliyeweza kusimama na msimamo wa Afrika na dunia nzima dhidi ya vita baina watoto wadogo wachanga wa Palestina wakiuliwa, alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Haya ni masala na maadili ya chama cha ODM. Sasa kule kwengine mulipopigia kura, angalieni na waambia, kwa sababu tabia ya binadamu sisi ni kuwa na tabia ya kusahau. Na kila siku tutakumbushana. Uwanja huu, pumzi hizi hizi, nyakati tofauti, ajenda ilikuwa ni ile ile moja. Nilikuja hapa hapa kumfanyia campaign baba Raila Amolo Odinga na chama cha ODM na Azimio kwa jumla. Lakini ndugu zangu, siwalaumu. Kuna baadhi walikuja na wakazungumza na lugha nyingine na nyingine na nyingine. Wengine wakaingia na lugha ya ukabila. Lakini sasa nawaambia tofauti ya kuwa na chama na uongozi ambao kwamba utakuwa na ajenda. Tofauti ya kuwa na chama ambacho kwamba kitakuwa na manifesto. Na wallahi thuma wallahi, hata mimi bila kuzungumza, nyinyi ni mashahidi hapa. Yale yalozungumzwa yote yamekuwa. Nimewapatia mfano wa kwanza. Lamu oye! Nimewapa mfano wa kwanza. Kiongozi aliyezungumza na akasema manifesto ya ODM na Azimio
ikiwa mtoto wa Palestina ameweza kuuliwa, ni kama damu ya Mkenya kuweza kumwagika, ni chama cha ODM na kiongozi alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Angalieni hivi majuzi, jambo la kusikitisha, hivi majuzi hapa Kenya unapata wanawake wanauliwa, watu wa Lamu mnayaona katika mtandao, lakini ni mambo yenye kutendeka katika Kenya hii hii. Manifesto, agenda, kiongozi alozungumzia ni Raila Amolo Odinga. Jameni, nikianza kuyazungumza, manake mimi baba, wacha nikupe siri. Mimi nimekuja hapa na wewe, kuna wengine wananiambia oo, unkuja kufanya nini? Wengine wananiambia hivi, wengine wananiambia vile. Mimi nawaambia, nilipopigiwa kura kwanza kulikuwa kuna sura yangu, kisha jina langu, kisha kulikuwa na chama kile ambacho kwamba kiko, kisha baada hapo ndio tiki. Sio kama hamjanifahamu, kulikuwa na picha yangu, kulikuwa na jina langu, na ile chama ambacho kwamba, na kile chama, na kisha kulikuwa kuna ile alama ya chungwa pale, kisha ndio nafasi ya tik. Amin. Mimi wanaamu, wala sauti hii si ya kuzungumza hapa Lamu peke yake. Baba, mimi niko na wewe Bennett, kwa sababu mwenye kusahau fadhila hata punda hukumbuka fadhila ya yule mwenye kumlisha. Punda hukumbuka fadhila ya yule ambaye kwamba anayemlisha. Kisha hayawani yule hukumbuka yule ambaye kwamba anayemtia mboko bila mipangilio. Sasa mimi nawaambia nyinyi, tutabidi tutafautiane, akili na bongo la binadamu ama hayawani, ni lipi litakuwa ni bora zaidi? Kwa hayo mengi baba, kwa sababu najua tutakuwa na wewe kinzima, mimi nataka kuchukua fursa kuweza kumkaribisha senior wetu. Hebu regelea tena.